Huyu Mheshimiwa Kabogo, unajua ni rafiki yangu. Na Kabogo, kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi. Saa zingine ni mchokozi. Kwa sababu sasa amekuja kunistaki kwako ati mimi uanga nafanya siasa. Sasa Bwana Kabogo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine, sio mimi. Na unajua watu husahau. Ndio unaona saa zingine nalaumiwa bure.